Leo tutakuonyesha jinsi ya kutumia pasi yako kwa usalama zaidi na kwa kurahisisha kwa matumizi yake. Shida moja kubwa ambayo tunaikuta kwenye pasi ni kwamba waya kama hizi zinaharibika. Sasa unapoendelea kutumia pasi, hii waya inaweza ikakuletea mshtuko wa umeme. Kwa hiyo unashauriwa kubadili waya ifikapo ukiona waya zimejikunja kunja sehemu zote kama hivi, badilisha waya wako, weka waya mpya ili uweze kuendelea kutumia pasi yako vizuri zaidi. Asante, tutashare tip nyingine kwa matumizi ya usalama wa pasi wako. Unapotumia pasi usijitahidi kutoweka hivi, inaweza ikaunguza nguo yako, vile vile ikasababisha moto kuungua nyumbani. Kwa hiyo ukisha unapopiga pasi, hakikisha kwamba unapopiga pasi ukitaka kuiweka pembeni, iweke hivi ili nguo yako ibaki salama na isipate isiungue. Vile vile watu wengine wana tabia ya kupiga kitandani pasi, hiyo hairuhusiwi kwa sababu ni sehemu rahisi ya kuungua kwa nyumba. Na vile vile watu wengine wana tabia ya kutumia pasi kufanya hivi kwenye mwili wao, na wanapovaa nguo wanataka wapige pasi. Hiyo ni hatari kwa wewe na afya yako, na vile vile kwa maisha yako. Tafadhali usipige pasi kwa nguo umevaa. Hakikisha umetoa nguo yako kama hivi, na unaweza kuendelea kupiga pasi kwa usalama na urahisi zaidi. Leo tuna share tip nyingine kwamba unapopiga pasi na ukishtuka kwa umeme, tafadhali usiendelee kutumia pasi yako, na nenda kwa fundi mtaalamu ambaye ataweza kukurekebishia pasi yako ili uweze kutumia kwa usalama na urahisi zaidi. Asante sana na karibu tena kwenye kipindi chetu.